Okay, my viewers, wherever you are, this is Daktari Kenya 1, Apostle Ng'ang'a. Nataka kuwakaribisha katika kipindi kidogo tu cha viewers, wherever you are, karibuni sana. My name is James Maina Ng'ang'a. Nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo, ni mwana wa Mungu. Yesu anaokoa, analinda. Na niliwaambia na wakumbusha tena, what God can do, no man can do. Ukiniangalia sijachana nywele, na sichani, na sijanyoa, na sinyoi. Kwani nywele ni yako? Saizi nimekasirika. Kama mtume ni lazima tuamke. Lazima kanisa liamke. Niliwaambia tarehe 17 mwezi wa 11. Kabla tarehe 17 mwezi wa 11, Mungu atafanya jambo. Atadhihirisha mkono wake. Itaonekana mkono wake, yule Mungu ambaye tunamwabudu. Kanisa as a body of Jesus Christ. This is your time to wake up. Na kama utaamka sasa, utajua haujui. Kule Ukambani tunasemaga, ukamanya ndwaye mwaike wakiti okengwa. Yani utajua haukutairiwa, ulidanganywa. Ni nani anaweza kufungua macho yake sasa aone kile kinapikwa? Nilikuambia siku nyingine, Samueli wa 2:3 mstari wa 1. Inasema wale waliokuwa na msaidia Daudi na wale walikuwa nasaidia Sauli wakapigana kwa muda mrefu. Lakini wale walipigana, wale walisaidia Daudi wakafaulu, wakashinda vita. Wakati wa Goliathi alizaa mtoto mmoja, alikuwa na vidole 6. Na maandiko yanasema siku moja huyu mtoto akataka kuua Daudi. Unanisikiliza vizuri? Nyoka imeachiliwa. Nyoka na lege. Kuna mtu afugue macho yake. Nyoka imeachiliwa. Nyoka imeachiliwa. Ni maitho mote namo. Ni macho, ni masikio, ama ni akili hazifanyi kazi. My viewers, wherever you are, we have to wake up and pray for this nation. Kenya belongs to us all. Wafupi, wale warefu, wadogo, wasomi na wasiosoma. Sasa Wakristo, ikifika mambo ya nyoka imeachiliwa, nyinyi mnafikiria nini? Ikifika mambo ya nyoka imeachiliwa, kunaye mtu anaweza kutafsiri mambo ya nyoka ni nini? Kunaye mtu anaweza kukumbuka wakati wa Adam, nyoka alijifanya mjanja, akaja akaongea na yule mama yetu. Mama yetu hakujua kwamba ndani ya nyoka kulikuwa na kitu kingine. Na hii ninasema bila kuogopa. Something is wrong somewhere. Umbwa, jina ya umbwa inamaanisha umbwa anakaaje. Jina ya ng'ombe inamaanisha ng'ombe anakaaje. Nayo nyoka inamaanisha nini? Nyoka inamaanisha nini? Wateule wa Bwana, si muamke tuulize Mungu nyoka inamaanisha nini? Nyoka imeachiliwa. Inamaanisha nini nyoka imeachiliwa? Tutashida hapo tukifanya nini? What is that? Tuombe Mungu afanye jambo. Hiyo nyoka ikufe. Yesu anasema nini? Nimewatuma kwa nyoka na nge. Kwa nyoka na nge. Sasa nyoka imeachiliwa. Kuwe na mhubiri atafsiri hiyo ni nini.
Basi wale waombaji, nilikuambia nimeona kwa anga ya Kenya kuna roho 5. 2 zimekufa, zimebaki 3. Na kabla wakati huo kufika, tukiomba Mungu itaanguka ingine. Ninaongea kama mtume. Naongea kama mtume. Something is wrong somewhere. Something is wrong somewhere. Nyoka imeachiliwa. What is the meaning of that? Can you clarify to me? Basi, let us go to the background. Why are you mad with the churches? Kwa nini watu wako na uchungu na kanisa? Kwani hii corona ni kanisani tu peke yake inajaga? Mikutano inafanywa, kila kitu kinafanywa. Ikifika mambo ya kanisa, ikifika ni mambo ya kanisa, hapo ndio kuna corona. Ikifika mikutano, hakuna social distance. Hakuna social distance kwa mikutano ya siasa. Lakini ikifika wakati wa kanisa, mfalme asikie hili jambo. Something is wrong somewhere. Kuwe na mtu aobee mfalme. Kuwe na mtu aobee mfalme. Esther apatikane saa hizi. Esther, amka Esther. Amka Esther, uchukue maombi. Esther, amka uchukue maombi. Ndio uingie kwa mfalme. Ukaambie mfalme watu wako wanauawa. Esther, amka Esther. Tutakuombea na wasichana wako. Uende kwa mfalme kinyume cha sheria. Ukamwambie mfalme Mordekai yuko hapo nje. Mungu awabariki sana. Kuna watu wamenipigia simu wakaniuliza, mtume, hii mambo ya hii nyoka unasema nini? Unaona kile kiko nyuma. Nilikuambia juzi niliota nikaoneshwa ambulance zimejaa watu. Ambulance zimejaa watu. Mimi naitwa James Maina Nganga. Mimi si msomi. Nikaona usiku. Nilikuwa niende Mombasa. Bwana kaniambia nisiende. Niko kwa maombi nikiomba Mungu. Lakini kabla tarehe 17 mwezi wa 11. Take my word. Mtaona kile Mungu atafanya, na ni lazima laudi hii Mungu ataheshimiwa. I swear before God. Nimesema nimehapa. Laudi hii mitaomba Mungu atachukua hatua ile ambao haijawahi kuchukuliwa. Kwa sababu kanisa liko empty. Nobody can speak this. Nobody can reason this. Kwa sababu ya ABCD. Sasa nimesema hii kwa sababu imesemwa na mimi niiseme. Nyoka imeachiliwa. Basi wateule, amkeni tuombe. Amkeni tuombe hii nyoka ikufe. Kama haitaikufa, Maandiko yanasema nini? Anasema nimeweka uadui katikati yako na uzao wa nyoka. Utakanyaga nyoka kichwa, naye nyoka atakuuma kisigino. Msichezee neno. Neno likisha nenwa, limenenwa na lina maana yake. Mimi si politician. I'm not a politician, and I don't like to be anything associated with the politics. Lakini as much I'm a national preacher, I will speak whenever the word is needed. Either nitaiongea ki upside down, nitaiongea. Hata kama itanigharimu nini, nitaongea. Sababu nyinyi wenyewe mnaongea na nobody can talk about that. Sasa nimekuambia as an apostle, next week tunaanza maombi. Maana nchi ni yetu hii. Na mimi siwezi kukubali kama mtume watoto wakufe kwa kanisa. Na last hiyo wiki ingine walikufa kwa baa watu. Hapana. Ufiwe na mwanao mkubwa na ufiwe na yule mdogo. Atakaye rudisha ukuta huu, Joshua alisema atakaye regesha hii ukuta tena, afiwe na mwanae wa kwanza. Na atakaye jenga hii gate tena, afiwe na mwanae yule mdogo. Na ukitumia Biblia, maana mambo mengine paka uitoe kwa Biblia uiachilie. Natumana kwa wateule wa kuomba. Pray for this nation. Unaona vile Nigeria kuko? Unaona vile kuko? Basi nchi hii tuilinde.
muombe mfalme. Muombe mfalme na muombe Esther aingie kwa mfalme. Amwambie mfalme mambo ni mabaya. Mungu awabariki sana. Ni tutaanza maombi next week ya kuombea nchi yetu, ya kuombea government na ya kuondoa hiyo nyoka. Tutaiua. Kama tutaiua tutaikanyaga. Mungu awabariki. Chukua hiyo, ombea jambo hilo. Thank you very much. God bless you.